Kwani huyu Mungu hanaga askari zake? Watu kumi. Ah, wewe mama, hata wewe uko na wasimu yako hiyo. Kusimama juu ya jukwaa, wewe Samia Suluhu, wewe huna adabu wewe, wewe miguu yako imekwenda upande wewe, kichwa kama mbuzi wewe. Kwanza angalia meno yako iko na maragwe. Kiburi tu na. Vijana mnawaambia hawana ajira eti wajiajiri. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiajiri, umeomba ubunge hapa, unataka kijana wa mtaani ajiajiri. Wabunge wote hao tumeshindwa kujiajiri, tukaenda kuomba ajira kwa wananchi. Wengine maprofesa sio na nini. Kijana aliyemaliza mwaka wa kwanza mnawaambia nenda ujiajiri kule. Vijana hawezi kutengeneza ajira.